Kwezi watukufu wa naama mjihunda hoha rumwaze nsananza za hedu niyo. Kheri na amani nga mumbu shirono vanumlio. Kikawainda makatime njimi utamani nje ni mhadise ni mbabi. Harumwana nukuto wenji wajirio. Harumwae masiwa na harumwae dunia. Ewange yabo sukale utitamani harumwae madambili uhonandaru. Nijeni mhadise ni mbabi. Madiande anda ninge juka ya humasiwani haruma ino abao de turismo. E madi ya vili nge jonji ya haruma mna suje mtiti na mwona. Mokomi haba nde suje ya he lefe la pool. E atede ya mbwando vi dele jua ya hongde nkuhu. E suje ya raru nge jonji ya haruma wana nukto wenji. Haruma za lukwazi jirio. Harumazi réseaux sociaux. Namjufanya ni kome mbabi. Shabo tina lomba nukta ha nukta kajau. Shia ngroso modo. Wode mna. Wanarongo watiti. Na kandanjeni mwone senyo. Wakati la pre. Shile hawa kwa sikuwe nintiba. Nuka mfanyo redaction. Konge lazimoni presente. Ofura mezura. Unga mfanyo journal. Menga arstingu hadisi. Kwezi watukufu. Watukufu wabahalum liyo. Hanyo tipi ya khirina amani. Nga mumbushirio. Ni mnyeje liyo. Kayanga nyi wanono. Nga mrengao ze khadhari. Zahambwa ni matabibu. Ngarumbao mungu. Yukanga mzirengao. Hena mnaya lazimu. Hukaya hatha riboko. Notama mwale bara la Europa. Mimi nilwa mwale bara la Europa hawa ha. Mitsura nsi umana na wanru. Surturi mapolisi. Henu siku. Henu wakatinga mtu umana nao. Hukaya mjo mabianu kwezi watukufu. Yukaya ilajuzi tiroha. Ileka mwanogo za saviliza masihu. Tika wa miche, tika uteba mbabinda ngemba hawa. Alafu tizi ilwa. Alafu tambu kaza bali mwanzi yao. Wanambi yoka ya iba nungorendo. Tamba eza jirindri, yetirende. Kunga ma miche. Tika za mask. Kamonzi yani, eza jirindri. Yetirende. Kapu mru tsa hofano nami. Kapu mru ya hiba. Kapu ya mru ya ralo hitwa. Eza jirindri. Haa vanu ketulaz mumra roe. Tamba eza jirindri. Por quelle raison? Por quelle raison? Ah, ils ont dit ça au lieu de jouer, comme ils débattent vers la fin, ce courant d'Aza. Au Kanga Sarmadu, il y a beaucoup de coutines à poser question. Quand on pose question, on va avoir complotiste. Au Kaya, Timambi, ni Timone Sani photo, et comme on n'a pas cher train à Baha, Gardjou Kawan Rumajana, Risamizane Harmoa et train, n'a pas eu de masque. Shaka pati mrembo au hafanya test, afsamli chambre au hafanya test. Waruwe nja wa mwe train wa mwe bus. Kabati mriare ngafanya test yabo kanjar mwe train wa mwe bus. Ye pourquoi? Rijousa mizana hata wanrungwa okole sere. Sha ekaya leonga mtembeo wa miche. Na ma miche. Par exemple, sabili za masihu hausa sa atsuamba 6 heures. Kamjo muntabije. Eza jiri hindi. Evanu korona uloka na biusi ya rohema siweza hawandu. Eza jiri hindi. Kesi kispaz. Evanu kumasa sifeka korona utolo. Anikanga njaru mwe trenka tsunjia. Ngarisa miza nao. Kabati tabu. Wano. Sha leonga mami chenga mtembeo tikaze mask mwambani ikaze. Sha ntina ruhu usaya uroha. Ntina ruhu usaya utembea. Ya urengamba hawa. Eba nezajiri hindi. Eba ngamri chatachao hindi. Eba nkiski spas. Eba nubo mtsana. Wano, eho restaurant par example. Eba nubo ho restaurant. Wano wakansu arumwe ebane. Eba nubo wa respecte ze mesure. Eze mesure za lazimu ze respecte wa. Eba nubo zabarini rabazwa ze restaurant. Eba nubo zabarini rabazwa ze bus. Rabazwa ze train. Rabazwa zo pia. Ah, yabo, tita hojiwe. Non, c'est bon, il faut écouter. Yabo maudu kawaja warambiye ukaya, patike mwana da mujo henda huima, shari doenda rampabo nsi, dae virusi hae corona, ngiyobo juu, mriye hima gejo risike nje mru, kamjono wanaja mupia kwa jodo enda rampa. Wanaja mwoti pia kwa jodo enda rampa. Dare je virusi kamru hemi gejo ratrape mru. Ya wakamru gonziani nguendo mna duenda rampa.
Gojona dem pengo no rampa but sino kaundo a jipose kesio. Ndani. Iba ni zachirind. Me qu'est-ce qui se passe? Gasina droya kesio, gasina droya yo pose kesio. Parce que, karna ujo nyamiza zi, tuwa jama gonzi, riluenda. Aluki nga mwono gozinji, mwono gozinji, alelize nga onanao kwa tu kaza mask, nga lao, nga anuao, nga teshao wandu. Alafu apremre pose kesio, ya ukale onti nadro. Yofayambano kwa itoka yoyo onti. Na mwono tu habu kakorona katu existe. Shia wadungu exagereo, nge serve wao, hama arm, ya huwa merde wandu. Mwono. Donc, je comprends rien et mon anzas au laban. Et mon abo à tout couf, gam j'en j'ai un sujet en dernier, ou l'amène entre parenthèses, ou retourisme et locomore. Tu fais une relation zinji, tu fais une vidéo zinji, tu rongois à coup, tu sabanais des mouens du kaya, et tourisme qui ne parle pas de comore. Qui ne parle. Ils ont rabouza fois qu'on dise l'engao. Henny mouna de mouens à ankle, henny mouna de mouens au pezoma tsomle, henny mouna de mouens à hikma, henny mouna de moujou au miench. Ou du ok tourisme que nous pouvons fonctionner comme or. Hata. Et bon, gaya, wakat solema depute leo, wadunga na sinzo, mwendao armoye l'hôtel yambao si jine loji, ilo amwa mitsamihu li mjini. Anti mitsamihu li mjini, antro tsaani, jomani ntsaweni. Anda obi ni, antro jomani ntsawuze. Wende nguwa wabosho marahaba mzimba. E mwanama mjomba hangum huwa hangum mzimba. Yengu zijuo. Haukati mwambia nukaya. Ranzini umanoni nukaya. Iba nukwezi buwa komoro. Gamdhanio kamimi. Sina ushinda nafanya relasyo. Na hunda wanru. Nafanya proje. Nadunga na minao malmo. Raja komori. Raja rabu wa loteli ya sanketwali. Izo tijo shida nzifanya fasilma. Shati na utimijia wanzani wangu. Magama wa dube. Sina paro watimbia. Zina kuzoti zaba ranzi hali. Haukaya turism kajuhendaru mansi. Vatso umaji. Vatso umenje. Vatso amani ya kweli. Vatso mahkama. Vatso lapitali. Vatso nzia. Vatso na autosuffisance alimentaire beshe mtiti. Yosa impossible yoka turismu ifonksione. E kamu ono wanru wajama kwanzo wa hele hoteli ya 5 etoile. Comore, ma etranje, gela zemu o esone dalarmo isono zitwani hatu. Wanuma gambe, wajo wanzo wajewari, ani wanuwa chwai, wanzo wajewa hosema pesa hao, ubenga bu mananzo azalo shantu juada mweje. Haukahe ni manademu ulona mapesa, ya hunda kwa hata abiha, ya ankili ya hae, hata abiha lejua fuamula hae. Nizunguzae hotuwazi parisa. Kana uya balia je komori ya je vestise. Bangu ujoka mungu ujua jalini. Hauka hindi. Hauka ya to utar nge kondane yende aruma faiti. Izwe mhu wangu. Mjomba hangu. Mzimba nguzijuo ndo. Hebo ngabo mimi. Mpandoko na kaulinda mjomba hangu mhu wangu. Oko miumwanza. Hizo anuwazi fanya uzi nji. Mwuzijuu mzimba. Na jujibwa kangu zifanyo, ti jujibi wekaya, nguwano, nguwano rorono, heze mvuzahe ne ankila hae, yalekeze mahkama, yende namna ya lazimu. Haukanya ne domeni hae, yejua uha ukweli. Haukanya ne domeni ya soma. Ti jowane asa plus, hata ikomori, ikena mahkama ya ukweli. Mahkama ya penyao. Mahkama mkubo, ani kajambo kaya nga uparfe, shaheni mwanada mungu jisante alez, ya ukanga mi tihaifadhiwa ni mahkama, tina uvulumiwa ni mahkama. Tijowa anahena mna lazimu, nuni pange e mahkama. Shakato na mjomba hangu, harambiyo hende abu aloteli. Loteli boko, nga mungu mungu mnyezi mungu ya jele yenshi, arini na zinji ziji. Shaharu mwe realite, et l'hôtel yonge condamné, iba yemi wangu. C'est une question de temps. Yo question ya wakati. Ye mwange yabo, wanama wahu wangu, ma politicien, ma député, si juanza wado lungana hasinzo, wehenda haruma, wevisite wandu wabwaze pulaye, wandu wabuwa eze plantage za, fanyama kontrike.
Mbatse, Ndrovi, wazazatu watukufuwa jamalifu, waloharuma emisiru walimao, epomdoteri, waoni na jojiba nru waonayo. Haukaye mkomori nguwa zompe nru yale, mkomori kana hurama pesa, yendaruma loteli. Ye etranje wako eli, timamiyo lokaya mimi humiho da vakansi, na mimi miulo la maetranjeri. Nga mwenshimi inao, nga mjue esprit hawe namna boko fikire menji, bakate menji. Ebo nga yabo ekangwa tahao nsi, boko nsi yo nga bo amani, nga bo urahafu, nga bo loteli za kweli. Nga bo ekangwa wawade parazar, wajuna napitali za kweli zi watrete, wajuna benruje mawali, wanzenza nrahusu wabi, nrahafu wabiri, nanzia boko kwa nato lihema rumbu kamili. Wahunde bahanu balu mwenji, balu amani wenshi watembee, wajiwaze roho zao, ariwa rengevoli wenzao. Yebonge abu, kwana ushu wazise Comores, kwana ushu wazise Comores, wajushu wazise Seychelles, Maurice, na tzizi njibo ko, zengizo na maendeleo ya lomema. Yebo ngeyabo mbati lohuja, werifanyila video, wera miyokaya, surtunga botawa wana miyokaya, wala mabeni ni, wamokaya eloteli inu tishia, tijola representahe turizmu, tijola teknisyena, mwezi tijola ministra, harongwa ngambo, harameko titilo, tijibala la bleu, wamo vanu, garanzao, ntongo jaze inu zike Comores, ili ema etranje wa lohuja, waone namna, wano wakumori wa nshiyo, wano wakumori wa, wano, ya nishi Comores shatu. Ha? Eba nishi Comores shatu isho na shi. Ye mkomori utso hunra mba majihano adolo potable. Ye mkomori utso hunra banzia njema ya avira. Ye mkomori utso hunra mahakama mema ya mjuje. Ye mkomori wako katu hunra mba mwenje, 24 sur 24. E iyo le Comores mwanzo mje mwipresente ya wanru, wajeni, wadona. Vane Comores keno kadele hoteli, ye Comores sindele hoteli. Vane objektifu ya hema depute, ye objektifu ya honi nyi wananasi ma ministra, ni ma jurist. Ni ma vwamana, ge lazimu mji fokalize harumom kayonro wa hema na Comores. Ni mzadze Comores, ni mbaba Comores. Walemba hinu, walemba maji, emwanende likoli, emwana ulemba na pitali, yangalua kange mwade, emwanende likoli. Andirumuremba hanubara hafu ribira na banzia. Iyo lomandu walazimu bake, ye fokalizasyon ya hanyo. Iyo lazimu bakaye, aniye jitihadi ya hanyo. Shaloteli, iyo emwana Comores, Kana ushinda. Iho tindi waliyo. Nemjeni, kwa na ushinda waje bake Constance. Iloteli itema pesa, hata ishinde liwe. Uwandu waje ukayaho, hata iloteli yue bariki. Sa impossible, gila zimori luka marialist. Gila zimori luka mapragmatist. Gila zimori kena pragmatismu. Gila zimori ke wanadi amubo ko, Hani, s'il vous plaît, gelazmo renzi hodoreno wa Comores wanatiti. Wajufumo, regardez la plage, regardez la piscine, c'est joli la piscine. Regardez salon, c'est joli, c'est bien. Wano, abomba urafu, magnifique. Mouda nige manga, c'est beau, magnifique. Si diaw wa Comores. Gelazimo anade mwelewe. Ya ukanyima depite wa Comores mju hao. Na mwende majele zengkudi zengkudi zengkabazani na zengkudi. Ya neze siri za hanyune makoti. Hawenda mwanjie. Harumweni jimbali mba nabali. Zengsanata mbali nabali. Mwono wa Comores watonge zao. Wa Comores onrumbe nruwali. Luwa unruwana wa unroza ide. Za upermete Comores. Ya hundemba majianwe. Ya hundembe nruyale. Ya hunde mnajwa yale. Ya hunde banku huyale. Yihonde halazimu mdo njia. Mwe wankuraje. Shamsi nabu kanga mvao mjie.
Mejibua haruma loteli. Pourquoi que non paro? Je suis désolé que non voit henda. Hokaya mi manaja mo réaliste, mi ti pessimiste. Nga mombo mgue loteli yende atababula kume ishirini. C'est impossible. Chaque non voit henda. Ils ont rabo. Zafuwa kutizile ngao. No, no. Izombi yoza sakafuni. O wanu waili wararu. Wanu kume. Wambao doezi watukufu. Na wanu wakongo wajuja majevien. Medu wajunda mna plaso wakira wende. Wende ho lote ilarwe loji. Ne walale wale mbahinu. Shem Komori. Wongu tapalusi kwende alibemba mwenjahe. Ekobo mwenjengo ujao. Ende au rebenru ya ereo wana wajewale. Hebo ngabo ngilazimuo wanajamu waji, wani waji konsakre. Wakensi, ezi tuada hoza hensi, riwane be turizmu yoyotso ujija. E turizmu yoyotso ujija. Henu wakatirujo wananga sina nsinrahafu. Tienza mahkama, inyona msomo ilona unono. Wanajamu walomu wani mwensi, waloma furaha na raha. Basi e turizmu yoyotso ujenda. E, mabayordofo si karbona, somahani. Sikaruna re wafuaria no watsahawa jemotiju hatu wotso jija. Haukaheni bayor de fond. Hene mru investisseur. Uo ye utsahansi valo opportunite za ukazemaliza hezi bariki. Ya jojwa huna mapesa. Ya po ye utsahansi valo amani, valo msomo, valo matière première, valo wanawasoma, ili ya aje. Ya jie investise ze malizahe, si jojo bariki ya unrezi zae zinji na zinji. Ya po maulu, si anubukonga sina matiere premieri zinji, ikensi hatu ngiona wanawasoma, ngiona amani, ngiona mahkama, ngiona walezi, ngiankuraje urongo zinji, ngabo mwenje, ngabo maji, basi ngabo mlabioni kakarno parolera tzahaba yordofo yaje, wufanya korteji, wahimi bonti juu, wahimi bonti juu, aduanza ukaya na mribule irinjie, banga ranzo riji. Walangu wanzo wafanye ntangi, rekantangi ya embe, rekantangi ya lichi, rekantangi ya marunda, walangu wanzo wafanye plantaji za mihogo na plantaji za kopra, ani plantaji za minazi, walangu wanzo wajafanye plantaji za ilanglang, walangu wanzo wajafanye marashi, walangu wanzo wajafanye eshi, walangu wanzo wajafanye bombo, walangu wanzo wajafanye ni wafanye yaurt, walangu wanzo wajawe kompanyi ya ufanya famanga, ani enzi yotso ujibu wa wiyo. Vatino kaya rende mbiyo. Ila demana demano kaheni manada mwenza hikma, mwenza ankli, ye ujifokalize harumeme delosoni ya mooni ya enzi. Numbasa uho wa mwoni wa huwa nansi. Na ila amani ya hensi homoni. Ili uwa nansi wapangiwa. Uwa nansi wapangwa wanansi wa kweli. Wajoo kangwa wana duwa. Shangwa wana devoir. Wajoo adabu. Wasomesi wao. Waloli koli. Waprepariwa wanzensi hao. Wajue tarihi hao. Wajoo mlimi hao. Wajue kulturi hao. Wajue arkulineri hao. Ngelazimuri tenderi daemi wangori jipange homoni mwenzi rishineri jijue esi wanaja muhindri engaranza wuhindri engaranzo rendenda eri landa ani ngelazimuri maso ala opia ria uzisi ribaenzi linamne mashino wafanya watende wa blokensi yao wajijua wajipanga mwakatila wakubwemi wangu baso wangu woto rambio wenji waja beshe nga po diktaturi kabati diktaturi ilio amadelo shini shini yuho jurnalisti ya mbaba abubada bubibu yeto tondola nga mwena wazi jirio harumema mizulma walo shini eza antropriziza he Europe nizai marekani kazi tuwanda shini nga zelo shini na po kabati diktaturi tu shini haukaho jurnalisti ya nazazi mafiti kuto tondola ya zafanyi batani ngu ursankaliwa chez entreprises Pierre des Allemagne rezema na mheni produit mjo yangalia mkausa madishini ifanywa ashini izo mazoni mone senukaya de shinga bo circale ya dictature chwana de mwotso huja wotso huja yebo ngabo kwezi watukufu e kamone ma député watu armeze costume wajipa waja mono wajipa waende amalo hoteli na ufanya video na humsaha wa mredeni wa mrede ni ma ani maseho wanzo wa mrede ni zitwa pindu zitofikiri
mitsina ukindwali ni nyamize shehitwa hamagonzi ni rohorwa jelu kanja paro kudali harma msaja jawani mdingo otilwa harma zenrabone datani no ni ma journalist walwa harma itsi hatu wan ma journalist wan niti kudali na nyamize shehitwa komsa wan tokema ngabo kwezi batukufu journani amjamba tourisme keno kujo fonctionne Comore raha uwakazi wa hensi weja pangiwa tida hitena weja kama satisfe weja kana amani mwono weja kama amani kwa tiju weja kama somo weja kana mbamba lapitali mba unono weja kama mbamba endeleo beshe ntiti iliba kama mbasa uko beshe ntiti ya ho wana nsi homo ni mwe nsi waka ukinaivu waka mahabana muru wane nsi waka ufahari iyo kena utsongeze nsi hatu redevelope tourism na mwede seshele mwede mwede ufahari wahana seshele wa. Na mwede mwede da si etranje ya mjeni ya ujopo tijuu nge oblige a respecte ya la maendeleyo ila adabu ilo po tijuu hao useshele haukaja hao ono ya populasyo na mneleyo ngo harma adabu na mahaba na murwa nensi hao ngo fokalize harma mwede lusoni wahensi hao ramtiti ramhura mshira mwume Shale onga mjono erewa, wanuboko makawakibu, wajwenda warate meshaha ufaransa, wajewa jivurze Comores, wana hoti Faransa wane mala hasaya, wajei kwa hivu alibari kwanzoa fanya revolution. Wejeo mrena ni makawakibu, wameda tani no msajaja, ariwo ma revolutionaire, wanrabo, wamafiti. Hakaka wakana zohamba, wakana zofanya, wajewa chende warayuse meshahao, iho wakaya. Atabesiba na wazaloa iho boho. Wajole watine wajempoze iho wakaya. Shaka wajole uja Comore watsai haiku. Manga waje Comore wajole wajole kongo ma revolutionaire. Ari wanzua libere nyafulani nyafulani nyafulani. Ari jau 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 na uwa choaye. Ibu ngabu kwezi ba Comore watukufu. Nika mlaore mwa sinema, masera na sambe. Mwekabu mwehafiliha. Mwebwesho wako lazimu wa mkifadhioni. Ngono, wa mkifadhioni, hambari hambari. Yema ngabo kwezi watukufu, njambo kaya, loteli ya tibula Comore. Miezi mguna zibari kizi dobulo. Njamba Comore vati keferuz, mguna jelezi iji. Njamba Comore vati kae, vati ke kamera, hausurveye ila delinkansi. Njamba zitije na ziji. Shaba nubaha wakati. Vahea. Au fur et à mesure, structure, zenda ou taraja, antaraja. Chacun a zori brûlé ces étapes, car nos paroisses suivent. Car nos paroisses suivent, et quand a zori développé tourisme, ribou et l'hôtel 5 étoiles, harmati ritsona magi, ritsona mwenje, ritsona nzia, vatsona wa pangiwa, harmati domenio ha ukweli. Nam tafondo ali na uo, gari brûlé ces étapes. Na kalu a brûlé ces étapes, walu kwa nos paroisses suivent. Zilazi vahu. Ila bricolage andrabo zila mbio za sakafuni abantu tso ya wonzi hawo tsipi iyo de manoka mtijonelo anaye ukapanga mremo emanda emendeleyo baminga mwanzo emendeleyo yaje tsamuka heni mwana ma étrange ya nzo ya jebo tsiju hatu ya nzo ya jevestise e katsi mono mihumjua ngamjua batawa mimi mwana mkomori ntina shwa haukahula ndo hatu na huke hui, na huke wema, ke lazimu anifanye, anifanye, kuko ujo fanya tsotindami, kuko ujo hamba tsotindami no zibadilie. Mwano, ya mwangabu kwezi watukufu, ke lazimu za nukwezi ke etap par etap. Shanga mjolo uja mwetu na mwe sanganati, haukamzo ya sanganati na nrabo. Ya mwangabu ndo wanru wa mwambaoni nrabo, na wanru wa mtao na mwe sanganati, wanyumu ere makotsi. Heno wakati mjoho na mru, mjoho kanza mwabeni mbaro gubako edideshe ntiti, kamjoho kama alerjiki. Mzimbe matu ya kea ruju. Mtu anzamu mnwe damu. Mumkaze manyo. Mtu mwona lawe roho. Dangu wa mwukweli. Gamjou reajise boku plus alerjikmo. Ema gamba kwezi watukufu karna ujua. Ema gamba mjua jama mkade. Unwa jine otone sokaya. Mwona arme mire hangu leo. Na mwone malaza kiliza tuzarudia. Tiono posto tiyo leo watukufu. Sika hanzani tsehemba binambi. Panu kwezi watukufu za mferi za mrumushe na mrumme.
mrumme na mrumsheza feri za hao izonu kwa duanzo zinji haku haukaya ngabu anruwa shewa lowai wa peu jeli kwa ngabu anruwa umewa lowai wa peu person ne parfait she tabu likanga nzo rengeze relation zilo beaucoup plus intime zilo beaucoup plus privé rilo zibi haru mwe publiki ya onesokaya arila mbuda wanzo ware umemru haukato no posto kaya ye ari kwezi buwa tukufu. O wanaume wadingu utabisho wanawashe no wambandrabo no watabisha. Ngwa fikiroko ngwa unawanashwa hao, ngwa unana wazaza hao. Mimi tilisi ya tangele kisiole tilikausa. Ebo no wanawashe wadingu utabisho wanaume hao wanroaume. Ngwa fikiroko ngwa unawanauma hao, na wanawashwa hao, na wazaza hao. Yo c'est l'histoire de la poule and de l'œuf de la poule. Ebongeya bonga bwa ndwanzo adoja werenga wana izi histoire wa mafiti. Wasiliponi wa mafiti wa batani arriva na ngona akili ngwanzo ni kan ruleso. Leçon de quoi? Leçon de quoi? Hau kaze problème za relationnel. Zilo conjugal, hau amoureux. Izo ke yo on s'en fout complètement. Hau kama tu anamroe de hau unru decepcio. Hau unru decepcio. Mwana mmehenda unru decepcio. Haru mamana mshe. Alafu apre. Hajamu kaya kanzo ya hamare. E Komori kamili. Nuwa Komori kamili ukaya. Ono. Wanaume wa Komori wa peu. Nyi umadui mija. Ekute. Wanu wanu otsi wanu. Tiba hitene zo relasyon za hanyu. Hunru esheke hunu. Mesela nampeshi kakabati wa sawa tu maereuse. Hau maereu. Hono mana mmeba heda hauru eshe karmwana mshe, harangi mwana mshe mkumori, hamrenu kaye, yani, mru wa peu. Uhunru eshe ki hunu, anasha kumori miti wanza, wa peu nororo, wanja, tafadwa Lorenz. Hame mwana mshe ula, ya utrahi, harumaze nyikumbi, wende watowe mapesa, afanja watumize ntuwabili, izoti zionu makati menji. Wanangushina majimata, armo panuro honro wa ume, roho honro wa ashe, kabati walo wangu yo vi privé ya on s'en fout chamti jamu irenge mu imele sur le plan public ari lambuda wanzo were wandu haukawa zo ya unja silipuni yo de tobi ya raiona maiona mwema journalist wanraabo mdingo weshilia ne marastamani mabumarle wadingo wadunga ngamziji wao etobia hao dotsolo njo silipuni we have rosa kidatani za mafiti sheza ankle. Alafungu wajoo na zemisku za kara ajali. Wadua haduwa kama jalu. Na batu jwa bandu wa mahao. Au wanye wafanyi bantaren ma. Wahafili hiyo wafanyi bantaren ma. Nda gonfle zemisku za hawa. Badi zunga mjozi gonfle. Ano. En esprit saint dans un corps saint. Haukaya. Wewe unikritike ure mru mahao. Kano paro kajani. Hata. Ungari wajua uranzo wakatu wakai. Wadua bima furiapa. Ngari wajua hao nsipia, nuhahula wesahula, nuzingaraze kufuliza he maluka, nuhahula ngari juwao. Tiza msomo, timvu, timali, timbano kwa tukono poro lingana nasi. Ebo ngabo kwezi watukufu, na mtafadwali renzi, wanadeba wabataani, wamafiti, watona tanivu. Bari jemrate meshahanyo, nga mwanzo mjemjemjem, donja mwanrugu wabataani, wamafiti, harimdu wabani kamuni kuandru leso, leso ya hindi. Bano wafikirira ndiwe huntabisha kutina mwana maho kutina mwana msha wana wanaume walingo tabisho wanawashe wafikiro kwa wananashwa hao wana na wazaza hao eu wanashe walingo tabisho wanaume wafikiro kwa wana wanauma hao na wanashwa hao na wazaza hao siti mkarushu mkarushu na reponde kestyo hiyo paske zimpano zambili heni waru watingu wazingara masuhangu watingu utrahilana jeli kangabu wanza nao tafadhali mrenzi. Hodonji ya haru maze silipu. Nese mafiti mloka kama nzo mendelo ya nzi. Na daula haki. Vu melange tu ene porto kwa. Alafu apre. Mwejamu jendo karenga mnikuwa mnikuwa rumorali. Morali hindi. Ungari mjuwaoni. Maka hunume ndase biyada njini ma. Nene mafrike hata. Ngarura. Alafu apre mazumu jendo nika nuleso. Le question ni pala. Gelazimori kena question juka pertina. Bien determine. Rambe. Is juka mwafaka. Nonsi hatu pengayo. Sasa narogu wadatana na detay. Watukufu wajamalifu. Bon weekend. Nga mumbu shio ni khairi na amano banumlio. Mnyezi mguna mkifadhuini. Mdrati kubali. Hatiniwa. Waja na wijibu jina moral. Na wanrumo ko watsaiha.
na bongo wajo uzi duzai habora haa. Wajo nata wajo lulwani nkuhu. Ne mabuhu. Na mlela unono.